Right, good time to play. Let's get to the field. Football Kenya Federation Caretaker Committee has announced that the FKF PL will resume on the 4th of next month. Now, the committee met the club's management and the chairpersons at the Nyayo National Stadium, where the date was unanimously agreed upon. Jambo lingine muhimu ambalo tumeangazia ni kuwa vilabu wataendeleza vipi wachezaji wao na youth team zao na kila kitu. So ni katika mikakati ambayo tunaweka na kila wiki ama kila baada ya siku 15 tunakutana nao kuzungumzia pale ambapo pana pengo tunalificha vipi. Pale ambapo pana maendeleo tunaendeleza. Kiateka committee ilisimamisha hii ilikuwa tu ili tujiandae vizuri, wajiandae vizuri na pia sisi tujiandae vizuri tuchukue stock tuone wapi tumetoka na wapi tunaelekea. Kwa sasa vile tumekuja na tarehe ya ligi kuanza, nadhani hizo uncertainty mingi zilikuwa sidhani kama sasa zitakuwa na team zitaanza ku prepare zikijua kwamba tarehe 4 tuna resume ile ligi tulikuwa tumesimamisha kwa muda ili tufanye in-house cleaning na tujipange vizuri. Well, Tusker will host CS Staffen of Tunisia in their CAF Confederation Cup.